Wanakushinda. Umeshindaje wenyewe? Umeshindaje? Hajambo sijui. Nakula leo. Umeshindaje? Hukufunguliwa tena huko? Ha? Wasema? Wanakushinda. Salimu. Mwenyewe. Salimu. Salimu. Ndaka viazi. Zaja. Ngapi ngapi? 1000 Kenya change nani? Nipe tomato za tengo. Una change kwa hiyo? Tomato za tengo aje? Ina jeri. Kwa dukuru. Nashikala dukuru. Alafu nipe na viazi. Na viazi. Waniletea ha? Penda. Tahu chakula. Walikusema kuna mandazi kwa nyuma. Wanakushinda. Kwako nilipenda hiyo haiwezekani.
Wenyewe unatangazia dala kweli? Unajifanyisha maskini kweli wewe. Na kijidala ndo maana nataka nikanwe chai. Sivyo. Huyu hajafungua. Uko na dawa pilau? Haya. Salama. Haina shida. Yapo sijapenda. Unajua nilikuwa na mimba, alikuwa akiniona. Wewe bwanangu alikuwa akiniona nikipita. Naenda kuvamia. Umeshindaje? Sheu nyama. Simama ndio utachukua vizuri. Uzame uneshi. Na viazi. Haya kata. Yasmini. Kisaenda chukua. Sikuwa pia hapo kwa kumekwa. Chukua mimi mwanzo. Hadi kama mwanzo. Chukua ndio na mtoto. Simama, simama. Unajua ukisimama ndio utachukua vizuri, lakini kwa mambo kukaa, anza matini. Baby. Akata. Itu sini dia. Kok jadi penda.